Naam, karibu sana kwenye utafiti wetu ambao unaangazia tathmini ya ushiriki wa waandishi wa habari wanawake kwenye matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu ama live football commentary in Tanzania. Na hapa niko na miongoni mwa waandishi wa habari wanawake ama wachambuzi ambao hufanya kazi kwenye media tofauti tofauti kuhusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, karibu sana kwenye utafiti wetu ndugu mwandishi. Okay, shukrani sana. Asante sana. Na kwanza kwa kuanza kabisa, wewe kwa mtazamo wako ni ipi tathmini yako kuhusiana na ushiriki wa waandishi wa habari wanawake kwenye uandishi wa habari za michezo? Okay, kwa kipindi hiki tunapozungumza 2026 hii kuna mwitikio mkubwa au ipo idadi kubwa sana ya wanawake ambao ni wachambuzi na waandishi wa habari kwa ujumla, hasa wale wanaosimamia vipindi au tunawaita mahosti. Kuna kundi kubwa sana la wanawake ambao kwa kipindi hiki wako katika media, na hii inatokana na fursa ambazo wamekuwa wakipewa. Kwa sasa hivi imepelekea kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana, kwa sababu ipo kundi kubwa la wanawake ambao wanapenda mpira wa miguu, lakini kwa kipindi cha nyuma hawako wanapata hiyo nafasi kwa sababu priority kubwa ilikuwa inatoka zaidi kwa wanaume. Lakini sasa hivi media nyingi zimefungua milango kwa jinsia zote, ambao wanawiwa na wana mapenzi na mpira wa miguu. Hivyo imepelekea sasa hivi wale wanawake ambao wana vipaji wamejisogeza karibu zaidi na media ili kuweza kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo kwa sasa hivi ikizungumza, karibu media zote kubwa Tanzania unazozifahamu, hata zile ambazo zinaonyesha matangazo ya moja kwa moja au zinatangaza moja kwa moja na kuonyesha live ligi yetu kuu, wapo wanahabari wa kike na wapo wachambuzi wa kike. Media zote kubwa sasa hivi Tanzania unazozifahamu zote zipo zina wanawake ambao wanajihusisha na masuala ya habari, iwe ni kwa uchambuzi au kama waandishi wa habari pasi. Kwa hiyo kiukweli, kwa sasa hivi hali sio mbaya sana na mwitikio pia wa wanawake ni mkubwa zaidi katika hizi media. Sawa. Na unaonaje pengine utendaji kazi wa waandishi wa habari wanawake kwenye kuripoti na kuandika habari za michezo? Okay, uripoti wao, utendaji wao kazi kiukweli na kiukubwa wanafanya vizuri sana, kwa sababu mara nyingi mwanamke unapompa fursa kwenye kazi ambayo wamekuwa mara nyingi wakifanya wanaume, huwa haifanyi kwa mazoea wala haifanyi kwa ujuaji. Atajitahidi awe anafanya research yake kwa ukubwa, atajitahidi awe mtulivu namna ambavyo anakusanya habari zake, namna ambavyo anazipresent, atajitahidi kufanya kwa ukubwa kwa sababu anajua hiyo fani ambayo yupo mara nyingi ilikuwa ikiwa prioritize zaidi wanaume. Kwa hiyo akisema afanye kwa mazoea, automatically atajiona anaharibu. Kwa hiyo inabidi anachimba sana, anafanya research zake vizuri, anakuwa mtulivu namna ambavyo ana present jambo lake ambalo analihitaji kwa jamii, anakuwa na utulivu kwa sababu anajua watu wengi ambao wanamsikiliza inawezekana wakawa wana doubts kwake, kwa sababu wanajua mara nyingi issues za michezo wanakuwa wakifanya wanaume. Kwa hiyo imekuwa ikipelekea waandishi na wachambuzi wa kike wengi sana Tanzania hii kwa wanafanya vizuri, kwa sababu inawabidi wao wafanye research kubwa sana ili kuweza kuiaminisha jamii kwamba katika nafasi hii ambayo tumepewa, hatujapewa kwa bahati mbaya, hatujapewa kwa kuonewa huruma labda kwa sababu sisi ni wanawake na tunatafuta gender balance, bali tumepewa kwa sababu tuna uwezo, na huu uwezo ambao tuko nao ndio ambao tunajaribu kuonyesha katika jamii. Bana, sawa. Na pengine ni matukio gani hasa ya michezo ambayo wanawake hupewa nafasi kubwa kuyaripoti, ama wao wenyewe huwiwa kuyaripoti hayo matukio ya kimichezo? Matukio ya kimichezo mengi sana, ingawa kwa sababu kwenye issue ya wanawake na masuala ya kimichezo utazungumza kwenye engo ya uchambuzi na utazungumza kwenye engo ya wanahabari. Ndio. Kwa sababu kwenye engo ya uchambuzi kwa wanawake Tanzania ni wachache sana. Lakini kwenye engo ya wanahabari moja kwa moja utahusisha pia wasimamia vipindi au mahost ni wengi, na mara nyingi wamekuwa wakijihusisha sana na kwenda viwanjani moja kwa moja kuripoti habari au kwenye mikutano mbalimbali ya waandishi wa habari, hasa ile mikutano ambayo huwa inafanyika kila siku kabla ya mchezo. Kwa maana sana wamekuwa wakienda kusanya maswali mbalimbali au kufanya zile interview na wachezaji na makocha baada ya michezo mbalimbali ya ligi kuu kuchezwa. Lakini sasa hiyo ni kwenye engo ya viwanjani moja kwa moja, lakini kwenye engo ambayo wanapokuwa wanafanya vipindi live vya studio, mara nyingi ndio kusimama, most of them wamekuwa kama maenka au ama kama mahost kwenye vipindi. Kwa hiyo wamekuwa wakijaribu kutengeneza mpangilio mzuri wa namna gani ambavyo wataanza kuripoti au namna gani ambavyo wataanza kuzungumza habari kwa njia za ndani ya nchi yetu mpaka kwenda habari za kimataifa. Kwa hiyo inakuwa imegawanyika katika engo hiyo. Lakini kwenye engo ya wachambuzi wa kike mara nyingi utawaona
kwa sometimes wamekuwa pia wakipatiwa nafasi na mtu wa haki za matangazo ya ligi kuu Tanzania. Kuna baadhi ya mechi ambazo zimekuwa zikifanyika live viwanjani, wamekuwa wakienda kufanya coverage kama wachambuzi viwanjani. Lakini hata wakati mwingine mechi zinapokuwa wanazifanyia studio pia ya mtu wa haki za matangazo, pia wamekuwa wakienda kufanyia matangazo mule. Lakini pia hata katika studio zao ambako wameajiriwa pia wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo wao pia wanapenda kuripoti au kuzungumza mchezo wa mpira wa miguu kwenye engo ya nje ya uwanja au kwenye engo ya general, unapozungumza mchezo mzima kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Na kwenye tunaita technical aspect au tunaita technical point of view, kuzungumza mpira kwenye engo ya kiufundi na engo ya kimbinu. Sasa pia wamekuwa wakijipambanua kwa sababu wamekuwa wakisoma mpira na kozi mbalimbali za uchambuzi na masuala ya kimichezo ya ukocha zimekuwa zikitolewa pia na TFF. Kwa hiyo nimewafanya wamekuwa wameweza kujipambanua na kuzungumza mpira pia kwa uwanda mkubwa sana. Bana, sawa. Pengine katika maeneo uliyoyataja, uchambuzi, uhosti na kwenye kuripoti, kuandika, wengine pia wanasoma makala, pengine wewe katika hayo maeneo yote uliyoyataja, wewe umejikita katika nafasi gani hasa? Okay, kwa upande wangu mimi nimejikita zaidi katika uchambuzi zaidi, kwa sababu mimi professionally mimi coach. Ndio. Nimesoma ualimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hata wakati naingia kwenye media huko, niliingia zaidi kama mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu. Ingawa baada ya kuingia kwenye media nikapata pia experience nyingine nzuri zaidi ambayo pia na uwezo wa kumfanyia mtu interview, lakini hiyo mara nyingi inakuwa ni kama haijakuwa priority yangu kubwa sana. Kwangu mimi mara nyingi anafanya zaidi uchambuzi, na ndio maana utaniona media mbalimbali kubwa nikiwa nafanya zaidi uchambuzi wa kiufundi na uchambuzi wa kimbinu. Mara nyingi nimekuwa nikifanya hizo, na pia hata uchambuzi wa siasa ya mpira wa miguu nyingi pia nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nimebase zaidi katika uchambuzi, ambapo katika nchi yetu kwa kipindi hiki sio kundi kubwa sana la wanawake ambao wanafanya hichi kitu kama ambavyo wamekuwa wanaosoma makala, wanaoripoti habari mbalimbali, wanaosimama kama mahost kwenye vipindi. Wao wako wengi kidogo kuliko sisi, lakini pia hata hivyo sio mbaya sana, kwa sababu kama kwenye nchi unaweza kutafuta wachambuzi wa kike 4, 5, 6 ukawapata, sio sawa na miaka 5 nyuma, kwa sababu hakukuwa kabisa na hata huo mwanga kwamba ingetokea siku moja akawa wachambuzi wa kike. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafanya zaidi issue ya uchambuzi. Bana, sawa. Shukrani sana. Na kwa kuendelea tu ama kwa kuhitimisha na hii mada ambayo tumeianzia hapa, kwamba pengine tukiachana na uchambuzi lakini pia michezo kiujumla, nataka tujikite sasa kwenye swala zima la utangazaji wa mpira wa miguu mubashara ama live commentary kama wanavyofanya watu wengine. Hali ikoje kwa upande wenu wanawake hasa? Kwenye live commentary ya mpira wa miguu, hasa nikizungumza kwa ligi yetu ya ndani, kwa sababu ndio imekuwa mara nyingi ikipata coverage hiyo. Kwa upande wetu sisi wanawake hasa, wapo wanawake ambao wamekuwa wakipata hii fursa, lakini hasa moja kwa moja kwa wale kwa mtu ambaye ndio mwenye haki za matangazo, hasa kwa upande wa TV au upande wa radio ya taifa ile. Mara nyingi wamekuwa wako pia wanawake ambao wamekuwa wakipata fursa, lakini mara nyingi wamekuwa wakisimama kama mahosti zaidi kwenye zile vipindi. Wapo wanawake mbalimbali, wapo wengi tu. Kwa mimi nawafahamu wapo kama 4, 5 ambao wamekuwa wakipata pia hizo fursa za kusimama kwenye hiyo live commentary. Na sio hapo tu, hata juzi mashindano ya World Cup yamefanyika, tumeona kwa mtu wa haki za matangazo pia naye alikuwa anafanya hiyo coverage, na tuliona pia kuna wanawake ambao walikuwa wakisimama kama mahost katika vipindi vile kwa kufanya hiyo live commentary. Lakini pia katika kitu ambacho bado sijakiona kwa ukubwa ni wanawake ambao wanafanya sasa ile commentary ya mpira wa miguu yenyewe, ikiwa yani kwamba matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu. Sijaona wanawake. Kuna kipindi sana ilikuwa hivyo mwanamke mmoja kwenye redio ya taifa ile, lakini sijajua naye alikuja akaishiria wapi. Lakini kwa hata kwa mtu wa haki za matangazo bado sijapata kuona wanawake ambao wanaweza kufanya hiyo. Mimi binafsi naweza kufanya kama second commentator, kusimama nyuma ya first commentator kuzungumza sasa masuala ya kiufundi ambayo yanaendelea, lakini kusimama kama first commentator wa mpira wa miguu bado kwangu. Hata pia hata kwa sisi wanawake bado mwitikio haujakuwa mkubwa, lakini inawezekana kadiri siku zinavyozidi kwenda pia watu wakaweza kuspecialize katika engo hili. Sawa, unafikiri inasababishwa na nini hasa kuto kushiriki kwa wanawake wengi kwenye matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu, hususan kwenye eneo zima la kutangaza moja kwa moja mpira wa miguu wenyewe? Ni kutokana na kitu tunachokiita specialization. Specialization ni kwamba hichi kitu
ni watu gani ambao wamespecialize. Ni kama nilivyokupa mfano mwanzo hapo kwamba zamani hata kwenye engo tu ya uchambuzi wa mpira wa miguu, coverage, kusoma hizo makala, kuripoti habari, kuandika, anyiko walikuwa wakifanya wanaume, lakini mdogo mdogo wanawake wakaanza kujichomeka kwenye hizo engo. Kwa hiyo at least kwenye hizo engo mbalimbali ukitoa live commentary wanawake wapo. Kwa hiyo sasa hivi kilichobakia ni huku pia kwenye live commentary, kwa sababu kutangaza mchezo wa mpira wa miguu inawezekana ikawa una ugumu kidogo tofauti na ambavyo utauzungumza kawaida kama host. Sababu pale ile inahitaji ni study, lakini pia ni kipaji kile mtu anakuwa upo nacho. Kwa hiyo inawezekana kwa sisi ambao tuko kwa sasa kwa kipindi hiki bado hawapo ambao wamewiwa kuweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inawezekana labda kadiri muda unavyozidi kwenda, generations zinavyozidi kubadilika, watakuja watu ambao wanaweza wakawa na vipaji vikubwa zaidi, au wanaweza wakawiwa kufanya hiki kitu. Lakini kwangu mimi naiona ni kwa sababu pia sasa fursa zinatoka kwa wanawake, lakini ni mdogo zinatoka. Na nimekupa mfano hapo, nilishawahi kumsikia kuna mwanamke ambaye alikuwa anatangaza mpira wa miguu moja kwa moja, lakini kuna kipindi alikuja akapotea. Hiyo inakuonyesha kwamba watu wapo, lakini kwa sababu tu mdogo hizi fursa zinakuwa zinaendelea kutoka. Kwa hiyo long as hizi fursa zinazidi kutoka, I believe, mimi siamini kama hawapo wanawake ambao wanajua kutangaza mpira. Sahihi. Au hawapo wanawake ambao wana hivyo vipaji. Lakini ninachokiamini ni kwamba wao wenyewe bado labda wanaona hawajafunguliwa dunia namna ambavyo wanahitaji, au fursa zipo, lakini wao bado wana ule uoga wa kwamba hizi kazi wanafanya wanaume, nikifanya mimi nitaonekanaje? Kwa sababu wengi sisi wanawake tunaogopa criticism. Mimi naweza nikakwambia wakati naanza hii field nilikutana na critics nyingi sana. Yaani kama labda ningekuwa na moyo mdogo, inawezekana labda ningekuwa nimeacha, lakini nilizibeba zile criticism kwa sababu nilikuwa najua wapi ambapo nataka kufika. Kwa sasa hivi naona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo pia ule uoga wa kukutana na criticism ndio unafanya pia kwenye field kuna wanawake wachache. Lakini muda unapozidi kwenda, teknolojia inazidi kukua, na kuhakikishia ipo siku kutakuwa kuna watangazaji wa mpira wa miguu wanawake wengi katika nchi hii. Sawa, pengine kwa sekunde chache unaweza ukasema labda ni majukumu gani ambayo wanawake waandishi wa habari za michezo wanawake huyatekeleza mara nyingi, hasa kwenye mchakato mzima wa matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu? Kwa mpaka hapa tulipofikia, nyingi watakuwa wanafanya tu ile production ya kuandaa kipindi, kwa sababu kabla ya mechi kufanyika lazima production nzima ifanyike. Kuna hizo graphics zitatengenezwa, kwa sababu wakati commentator anatangaza kuna vitu ambavyo lazima awe navyo kwenye mchezo. Atazungumza hizo timu head to head zilipokutana ilikuwa vipi, wachezaji labda ambao wamefunga mabao mengi, magoli ambao wameruhusu, wachezaji bora katika hiyo timu, key players. Kwa maana nyingi wamekuwa wakifanya zile graphic designing zile za kufanya, kwa sababu hata wakati wa half time kuna uchambuzi ambao unakuwa unafanyika half time. Muda half time lazima graphics zije pale, takwimu zije kwenye mchezo umekuwa vipi, umiliki wa mchezo, pasi zilizopigwa, kadi zilizotoka, kona zilizopigwa, kila kitu kinakuwa kinafanyika. Mara nyingi wamekuwa wakifanya. Kwa sasa hivi wanawake katika majukumu ambayo wamekuwa wakifanya moja kwa moja katika live commentary ni kufanya production ya ambayo imekuwa sasa ikisaidia moja kwa moja yale matangazo kuweza kuruka zaidi kwa watu. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya zile indoor activities. Hawaonekani mara nyingi, tofauti na ambavyo wamekuwa wakionekana wanaume kwenye live commentary. Na kwa experience yako umesema ushawahi kuwa kama second com, kwa maana second commentary. Hivi mapokezi yalikuwaje kwa upande wako, kwa watazamaji, watangazaji wenzako, lakini pia wasikilizaji? Mwanzo kwanza hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaamini labda naweza nikafanya hicho, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo kabisa wakati ndo nimeanza tu kwenye hii field ndo nimeingia. Kwa watu hata ambao walinipa nafasi kwa mwanzo, kwa mara ya kwanza walikuwa wanauoga kwamba anaweza kwenda anaweza karibu labda, au ule uoga labda anaweza karibu, kwa sababu kumbuka hicho kipindi ni live au kirekodi live, watu wanakusikiliza. Kwa kama ukiharibu ina maana unaharibu moja kwa moja kwa watu. Lakini mimi kwangu binafsi nilikuwa na hofu, lakini ile hofu nilimeza kwa sababu nilikuwa na desire kufika mbali zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu, na nikafanya. Na mapokeo ya watu walikuwa ni mazuri, in such a way hawakuamini kwamba labda ningeweza kufanya vile ambavyo nilifanya, kwa sababu kwa na uoga labda ningeweza kuharibu, kutokana kwamba wanawake ambao wanafanya hichi kitu ni wachache. Hichi kitu kimekuwa kionekana zaidi kinafanywa na wanaume. Kwa hiyo mchasiku alikuja kaipokea vizuri, na nashukuru Mungu maisha yakawa mazuri kutokea wakati